Jazatini. Ni aje? Nikiwaambia rada mnaniuliza ni gani? Sasa rada ni gani? Narok rada ni gani? Ndio rada. Mimi nikikuja hapa Narok nilikuwa najua mimi ndio ndak ordinary, mimi ndio mjanja. Lakini to be honest, Masai nyinyi ni wajanja. Jipigeni makofi jo. Masai nyinyi ni wajanja. Nyinyi ni wajanja sana. Kuna watu wanatoka bobo ngapa? Kuna watu wa bobong? Mimi nakuambia Masai wa bobong ni wajanja. Ni wajanja mpaka hawajui Kiswahili. Wanajua shengtens. Sema shengtens. Shengtens ni sheng. Sasa unapata Masai wapa bobon, wanaongea mpaka sheng. Wanaongea sheng vizuri. Kitu imekata kutoka ni accent. Unasikiari, oya. Buda, leo nimepatana na mudenge. Alafu, nika wa mlambes. Na wachani niwambie, unaona kwetu? Kwetu Masai ni warasta. Kwetu hata Masai si wajanja. Masai ni waganja. Tunapatana? Sasa wale Masai ni wengi. Kuna akina Ras Ole Supeyo mpenda madoba. Kuna mtu anaitwa Ras Ole Rinkai kobolea kitambo. Alafu sasa kuna ule baba yao. Huyo anaitwanga Ras Ole Wako, Ole Wangu, Ole Wetu, Mangia Dada, Mangia Dede, Mangiu Dudu, Mangia Dada. Huyo ni ule Masai mrasta. Mbako unaweza kuja na kitu simple muambie Masai, habari yako. Badala kujibu tu ati mzuri, unasikia Mofaya, Mana Badman, Mana Ninja Man, Selassie Ija. Rastafari sio Masai. Alafu ndio unasikia nakwambia mzuri sana. Ulikuwa unasema namna gani? Alafu wateni Masai wa Narok niwaambie kitu moja. Mkikuja kwetu Kayole, tafadhali msivute. Sawa. Unapatanga Masai wa Kayole amevuta mpaka macho yake ni red, mpaka anastaga na anavukisha ng'ombe barabara. Mpaka nyinyi ndio mnamwangalia mnastuka. Aya. Amewacha kufuata ng'ombe juzi imeshika, sasa ameanza kufuata gari. Songa kabisa. Na unaona Masai wa Kayole? Wanajuanga ku dance mbaya. Sema kubanju. Masai wako Kayole. Kenya mzima. Ndio Masai wamekubaliwa kuingia klabu na rungu na kisu na mtungi ya dawa. Na usione ati ni Masai ati ajui ku dance. Masai wa Kayole. Brother, ngoma inayokuanga. Hebu kacheze. Wabebe. Na ni Masai, ukumbuke. Wabebe, skilo. Wabebe, wasikie. Wabebe. Alafu inafika mahali, anakumbuka yeye ni Masai sasa vizuri. Wabebe, skilo. Wabebe, wasikie. Wabebe, si ujibebe. Demi yangu anadaituma kenge. Sasa kiwa klabu, anaonanga kila mtu amemwangalia. Anaona aya, kwani hawa? Wanaona mimi ni fala, ati mimi ni Masai. Sasa anaweka nga style mbaya. Tuende. Wabebe, skilo. Wabebe, wasikie. Wabebe, skilo. Wabebe, wasikie. Wabebe, skilo. Wabebe, wasikie. Wabebe, skilo. Wabebe, wasikie. Cheza chini. Masai wa Kayole, si kama nyinyi. Nyinyi nimeona hapa kuna machali. Unaongea na msichana vizuri. Toto. Sisi Masai wa Kayole anaonanga msichana mrembo, mzuri. Anapita hivi mbele yake. Badala hata mu approach, hata na kizungu. Unasikia anamwambia ati. Salimianga watu warefu nani?
Balbu Chomeka. Balbu Chomeka. Naitwa Buzz the Ordinary. Ladies and gentlemen, see you next time.